namna nyingi, ikiwa ni pamoja na kugusa mambo ya ulinzi na usalama, kuingilia taarifa za watu bila mipaka na kadhalika. Serikali inatambua kuwa ni muhimu kujenga uwezo wa nchi yetu katika kuielewa, kuimudu na kuitumia vizuri teknolojia ya akili unde na teknolojia kama hizo, ili kufanya maendeleo haya yawe fursa badala ya kuwa changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa kujenga na kuimarisha uwezo wa nchi yetu katika masuala ya akili unde na teknolojia za mwelekeo huo, serikali imeanzisha utaratibu wa kufadhili vijana wa Kitanzania kwenda kusomea mambo ya akili unde. Moja ya hatua hizi ni kufadhili vijana wa Kitanzania kusoma nje ya nchi katika vyuo vizuri na ambao vina utaratibu mzuri wa kutoa taaluma darasani na ujuzi katika ushirikiano na makampuni ya teknolojia. Kwa minajili hiyo, wizara imeanzisha ufadhili unaojulikana kama Samia Scholarship Extended, Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences. Ufadhili huu unaendeshwa kwa uwazi na ushindani. Na nitarudia. Ufadhili huu unaendeshwa kwa uwazi na kwa ushindani. Kwa kuanzia, wanafunzi 50 waliopata ufaulu wa juu zaidi katika matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2025 kwenye tahasusi za sayansi zinazojumuisha hisabati walichaguliwa kwa ajili ya kupelekwa nje kwa masomo. Wanafunzi hao wamechaguliwa kutokana na matokeo yao kuwa bora zaidi kuliko wengine. Ni utaratibu wa uwazi na ushindani. Wanafunzi hao walipelekwa kwenye kambi ya mafunzo katika taasisi ya Afrika ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela. Kambi hii ya mafunzo ni ya maandalizi ya wanafunzi hao kabla hawajapelekwa nje kusoma. Kati ya wanafunzi hao 50, 16 wameshapelekwa chuo kikuu cha Johannesburg kuanza masomo. Wanafunzi 34 waliobaki wameshakubaliwa kujiunga na vyuo vikuu nchini Ireland. Kati yao wanafunzi 32 watajiunga na chuo kikuu cha Limerick nchini Ireland na wanafunzi 2 watajiunga na chuo kikuu kishiriki cha Dublin nchini Ireland. Wanafunzi hawa wanatarajia kuondoka nchini kuelekea Ireland mwezi wa 9 mwaka huu na watakuwa wageni wetu hapa bungeni siku ya leo baadaye. Mheshimiwa